ni benia. Hey. Ah, papa. Bema na uko hii. You don't know. Miko zu. Miko kwa chama wa. Yesu. Anti mwenye ni wati na hadi si timbotogi. Oh. What? Mina ka fo chemsa. Ah, it's a chance ya with the mama. It's some your son do you do. Next time.